Na attitude ndio inakaa tu mtu akiwa bali wakati una the person is approaching. Attitude inaambia wa mtu usimsalimie. Kwa hivyo jifanye humkuku muona because of the attitude. And if the attitude is positive, it's the same attitude ambayo inakuambia kuwa tayari to embrace that person. Kuwa tayari kumsalimia vizuri. I'm saying create time for that person kwa sababu the attitude is positive.